zaidi wanapozungumzia swala la ugavi wa fedha. Muturi alikuwa akizungumza katika kanisa la Kianglikana la St. Barnabas, kaunti ya Embu, katika shughuli ya michango ya fedha. Muturi aidha aliwaagiza wanasiasa kufuata katiba wanapozungumzia ugavi wa fedha. Muturi pia alisema kuwa Muguka haufai kushtumiwa, kwani kila mtu ama kila kitu hakitumiwi bila kikomo na kina madhara yake. The right honorable, kwanza tupigie huyo mtu mrefu. If you look at this chapter 12, this is a chapter on finance in the constitution. And more particularly, that thing about area of sharing revenue, articles 202 and 203. If you read particularly 203, you'll see a very, very elaborate mechanism which is inbuilt there. The things to consider, the areas which have been noted as having been left behind or lagged behind in the past, is a mechanism which is inbuilt there. I don't see anything wrong. my friend Owia, hakuna shinda watu kutovatiana ni si we said Kenya shall be a democratic multi-party state. All things must be done in moderation. Na mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine wa siri.